Tena kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha elimu ambayo inakupa manufaa katika maisha yako ya leo na kesho. Leo natoa funzo kwa wale ambao kidogo wamepata matatizo katika mahusiano yao au katika maisha yao ya kila siku. Leo na dawa aina nne, na dawa aina ya kwanza, aina ya pili, aina ya tatu na aina ya nne. Pia tuna aina za pete ambazo pia tumezitoa kwa mvuto na nini. Kwa wakazi wote wa Tanzania, tutawachia phone number ambayo utaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia WhatsApp. Kwa wakazi wa nchi za nje kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Oman, popote utawasiliana nasi kwa kutumia WhatsApp. Hii ni dawa ambazo zinafanya kazi popote ulipo. Dawa ya kwanza kama hii unavyoiona inaitwa Ngaseka Kakula. Ngaseka Kakula, ukiangalia vizuri, ni dawa ambayo hii inarudisha mvuto katika familia au katika mahusiano. Mvuto unakurudishia mvuto, unakupatia mvuto, mwonekano unakubalika zaidi. Dawa ya pili hii hapa ni dawa ya kumrudisha mwanaume au mwanamke aliyekuacha katika mahusiano. Tuseme ulikuwa katika mahusiano na mtu, alafu kisha baada ya muda yule mtu akaamua kuondoka au kukuacha. Hata kama alikuacha ndani ya miaka miwili, mwaka, miezi mingapi, ni dawa tukikufungia inarudisha kila kitu, na anarudi na anaomba msamaha kwa lolote lile ambalo alikuwa amefanya, na inafanya kazi ndani ya siku mbili. Dawa inakuwa tayari inafanya kazi. Kuna dawa nyingine hii hapa ya kumfunga mke au mume asitoke nje ya mahusiano. Hii dawa inaitwa, tunaipatia jina la Nkusiva. Hii dawa inafunga kabisa kwa mtu wako akitoka nje ya mahusiano. Kama ni mwanaume, mzigo usimami. Kama ni mwanamke, anakuwa hana hisia kabisa. Au pia unaweza kufunga akashindwa hata akifanya mapenzi, aweze kunata. Unaweza kuifunga kwa namna hiyo. Kuna nyingine hii hapa ya biashara, dawa nyingine ya biashara ambayo tukiifanya, tunaifanya, tunaweza kufanya wateja wakajivutiwa na biashara ya dukani kwako, wakavutiwa na chochote wanachokiuza, wakavutiwa na biashara yote ambayo unaifanya, ukapata wateja wengi sana ambao wakaja na wakakupa faida katika biashara zako zote unazozifanya. Kwa dawa hizi aina nne zote zinapatikana kwa nchi yoyote, tunakufanyia dawa na tunakuashia 100% kwamba zinakufanikishia yote yale mahitaji yako. Kwa wale wenye mahusiano ambao wenye matatizo na nini, kuna njia rahisi ambayo sisi tunaitumia. Kwa dawa hizi ni uhakika 100%. Mwanamke au mwanaume ambaye amekusumbua katika mahusiano, ukitumia dawa hizi 100% zinafanya kazi. Kwa hiyo kama una uhitaji, wasiliana nasi kupitia namba ambayo tutakao kuachia hapa. Namba ya simu 0782838159. Ukiwa nchi za nje, anza na plus 255 782 838159. Hii ni kwa wateja wa WhatsApp. Asante, usisahau kusubscribe ili uweze kupata mafanikio zaidi. Kwa wanaohitaji pete za mvuto, pete za kuvuta biashara na nini, zote zinapatikana. Wasiliana nasi kupitia namba hiyo WhatsApp na tutaweza kusaidia.